Excellency the Governor, Mashekhe, Wanafunzi, Parents, Salamu Alaikum. Leo, venye nimekaa hapa tangu asubuhi, nimeregret, you know, nikiwa kijana, mimi nilikataa madrasa. Nilikuwa mtu kichwa ngumu sana. Lakini wakati huo babangu marehemu, Mungu amrehemu, aliniambia kitu moja. Wewe unakataa madrasa, lakini kwa hii dunia masomo yote mbili itakuja kukusaidia. Na hiyo maneno yake niliona ukweli wakati nilienda international conference Dubai. Na mahali ile ilifika, kizungu ilisha, watu ilibidi waongee Kiarabu. Na mimi nilikuwa na mkubwa yangu. Mkubwa yangu anajua mimi ni Muislamu, akajua leo hapa Muhammad Roba ataokoa yeye. Lakini ile kitu yeye hakuwa anajua, mimi hata Quran, wacha Kiarabu, hata Quran apart from ile sura ya kufunga sala sijui zaidi ya tano. I must confess this because sisi kama wazazi saa zingine tunakuwa tunapenda watoto wetu sana na tunawawachilia. Sisemi wazazi yangu waliniachilia kwa sababu walinifukuza sana kwenda madrasa, lakini mimi nilikuwa mtoto mtukutu na nilikataa kwenda madrasa, nikakonsentrate tu kwa ile masomo ya kawaida. Na nasema hivyo kwa sababu kama ningesoma hizo masomo yote pamoja, leo pengine ile vitu Quran watoto walikuwa nasoma hapa, hata mimi kama singekuwa judge kwa nia, ningekuwa na correct hawa. Lakini mtu ile ajui sura zaidi ya tano ata correct nini? So nilikuwa najihurumia nikiwa hapa, and I have made a commitment that nitajiandikia sheikh nikiwa mzee namna hii, nianze masomo pole pole, niendelee. Na kwa hiyo maneno nitahitaji dua yenu, kwa sababu nimesema mara mingi nitaanza na haijakuwa. Lakini kwa umma kama hii, pengine nikipewa dua, pengine itakuwa shia kama kari akiwa hapa akituma dua moja. Unajua Mungu inasemekana kuna zile dua ikienda hairudiki bure. So muniombe kati yenu ndio hata mimi niweze kufika namna hiyo. Ile kitu pengine sasa mimi naweza saidia kwa leo, niko kwa position ya leadership katika Isiolo County, na mimi ni speaker ya bunge. Na kazi ya bunge ni kutengeneza sheria ya kusaidia executive kuimplement manifestos zao. Na kwa sababu huko mbeleni mimi sikuweza kusoma dini, ninaahidi nyinyi leo inshallah taala, ndio hata governor asiwe anatoa pesa yake kwa pesa kwa mfuko yake, next time iwe pesa ya county inafanyia umma ya Kiislamu hapa Isiolo. Tutaleta sheria na naamrisha leader of majority alete hiyo sheria bungeni, hiyo work bill, tuanze kuongelea hiyo maneno ili by next year inshallah taala governor awe ako na ile legal backing ya kusaidia kupea pesa walimu ya madrasa waandikwe kama venye walimu ya ECD wanaandikwa, ndio tuweze kuelimisha watoto wetu. I think ndio tu ile mimi naweza toa, ndio hata Mungu pengine anisamee ile mali nimepitia. Kwa wanafunzi, mashallah, nimeona hata kama pengine mlipewa muda kidogo kufanya hii maneno, mashehe yenu wametayarisha nyinyi na mmesoma Quran kwa usarabu. Pengine wale kidogo hawakupata zawadi, pia inatakana mjue nyinyi mmebakisha wengi wale wameshindwa hata kusoma kiasi kidogo nje. Kwa hivyo nyinyi wote ni winners. Na kuna ule kijana kutoka Merti hako hapo, kuja nikuambie kitu moja.
wewe wakati ulifika kwa hapa stage ulishtuka kidogo. Hiyo mshtuko si yako peke yako. Mimi mpaka kama miaka 5 hivi imepita. Mimi si ni mzee saizi. Mpaka miaka 5 hivi imepita singeweza kusimama mbele ya umma namna hii kuongea maneno moja mbili. Sawa sawa. Lakini kwa sababu nilifanya practice. Leo niliongea moja, sungine nikaongea mbili mbele ya watu. Saizi hata nikiamka sifikiriage kama kuna watu wananiangalia. Kwa hivyo kuwa na hiyo moyo, fanya practice ya kuongea mbele ya watu. Pengine kama usio kushtuka leo ungekuwa number 1. Si ndio? Najua au kutoka Marti kufika hapa kukuja kushtuka hapa. Next time weka moyo na utuwakilishe vizuri. Na kwa mashekh, mashekh organizers, tunajua this time round pengine mlikuwa na time kidogo. Mimi sijaona watu wa Garbatula hapa. Mimi ni mtu wa Garbatula. Na najua Garbatula iko Hafidhul Quran wengi. Pengine sasa next time muta extend mahali ile pengine mnaona kuna need kidogo upungufu. Sisi sote tuko hapa na tutawa support, na tuombe tukue kwa ile